Na mtazamaji, basi karibu kwenye kurunzi ya siku ya leo ya Jumanne, ambayo tutakuwa tunaangazia ama tutakuwa tunajadili swala la mauaji ya kiholela, watu kupotea. Na kabla ya kwenda kwenye mahojiano yetu ambapo tutakuwa na wageni tayari wamefika studio, tuangazie baadhi ya watu ambao tayari hawajulikani waliko na vile vile wamefariki ama wameuawa kupitia mikononi mwa polisi au hata wahalifu. Takwimu tulizonazo hapa mtazamaji ni kwa niaba ya shirika la Imlu ambaye mkurugenzi wake tuko naye hapa siku hii ya leo. Tutajadili zaidi kuhusu takwimu hizi, lakini kukuarifu tu kuhusiana na mauaji ya kiholela, watu ambao waliuawa mikononi mwa polisi mwaka 2003 mtazamaji, watu 143. Idadi hiyo iliendelea kupanda hadi kufikia mwaka 2014 199, 2015 watu 126 mtazamaji waliuawa mikononi mwa polisi. Hivi ni visa ambavyo viliweza kuripotiwa kutoka Januari mwaka huu hadi mwezi wa Aprili, watu 53 wamefariki. Kumbuka zilizoinua kope zaidi hadi kwenye mahojiano yetu siku ya leo ni kifo cha wakili ambaye alikuwa ameandamana na watu wawili katika sehemu ya Machakos kule. Alafu tukija katika mauaji katika county mwaka 2015, waliouawa kinyama walikuwa kwa 97 ambao waliouawa kuokoa maisha. Hapa ni polisi labda anatumia risasi kuokoa maisha, walikuwa 20, huku wale ambao waliouawa katika hali ambayo inatatanisha kufikia sasa ni watu 9 mtazamaji. Tukiendelea katika mauaji hayo hayo, mauaji katika county, sasa Nairobi ilikuwa inaongoza na watu 61 ambao waliuawa, ikifuatiwa na Nakuru watu 7, Isiolo 6, Kirinyaga walikuwa watu 5. Katika county za Turkana, Mombasa, Kwale na hata Kilifi na Homa Bay ni watu 4 katika kila county, huku Narok na Nyeri watu 3 wakiwa wameuawa. Lakini katika county za Bungoma, Murang'a, Kajiado, Lamu, sehemu kama vile za Laikipia na Uasin Gishu ni watu 2 tu ambao waliuawa katika mwaka 2015. Tukiendelea katika county za Kisii, Meru, Marsabit, Nyandarua na Kiambu, Busia, Bomet, Vihiga ni mtu mmoja kila kaunti ambaye aliuawa. Lakini kwenye waliouawa kupitia bunduki, hapa mtazamaji, idadi inatuonyesha mwaka 2014 walikuwa polisi wametumia bunduki kuwaua watu 1254. Wahalifu pia walishiriki katika mauaji haya mtazamaji, si polisi peke yake. 259 hawa ni wahalifu ambao waliua raia. Ukija kwa watu ambao siojulikana ni 210, huku wale ambao wameuliwa kutokana na visa vya mizozo ya kinyumbani hasa mapenzi walikuwa ni watu 15 mtazamaji. Kuna wale ambao pia walidhulumiwa ama kuteswa na kupelekea vifo. Mwaka 2014 maafisa wa polisi zaidi ya watu 70 waliuawa kupitia dhulma. Maafisa wa polisi wa utawala watu zaidi ya 10 waliuawa kupitia dhulma vile vile ama kuteswa. Maafisa wa gereza watu 20, hapa nazungumzia wale ambao ni wafungwa labda, waliuawa zaidi ya 20. Tukiendelea pia, maafisa katika serikali za county pia walishiriki katika mauaji kama haya kupitia kuteswa au kudhulumiwa zaidi ya watu 10. Machifu pia walishiriki mtazamaji, ambapo unakuta zaidi ya watu 10, huku KDF pia wakiwa kwenye orodha hiyo hiyo ya zaidi ya watu 10 ambao walifariki kupitia kuteswa au kudhulumiwa. Mtazamaji, ni kutokamana na takwimu ambazo tulizonazo hapa, na kama nilivyokuelezea takwimu zenyewe ni kwa hisani ya shirika la Imlu, shirika ambalo mara nyingi linashirikiana na raia, wanapokea ripoti na wanafanya uchunguzi na hatimaye uchunguzi wao unatoka kuhusiana na swala hili la mauaji ya kiholela. Na ndio maana hii leo niko naye hapa mkurugenzi mkuu wa shirika la Imlu, Peter Kiama. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo katika studio zetu. Asante pia kwa nafasi hii. Pia vile vile kuna mwanaharakati mmoja kutoka shirika la Haki Afrika, ni shirika ambalo katika siku za hivi majuzi limepokea tuzo kutoka Marekani kule. Bila shaka, shukran sana Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu kutoka Mombasa. Asante sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kufika katika studio zetu. Asante. Moja kwa moja nikianza na Kiama, labda takwimu hizi zinaashiria nini katika taifa la Kenya na hususan kwa Wakenya? Tuko vipi katika
kutengwa sio tu na maskari, lakini pia katika jamii watakuwa ni wenye kutengwa. Haraka haraka, ushirikiano wenu na idara husika za usalama, labda katika kuondoa ile unyanyapaa kama anavyotaja, kuondoa ule wasiwasi ambao umeutaja baina ya wale watu mnaoshughulikia na idara, ukoje? Je, mnakaa pamoja na vyombo vya usalama? Tuseme kwamba sisi kama shirika la IMLU ndio kuanzia mwaka wa 2010 tumekuwa na mikakati ya kufanya kazi na idara ya polisi na pia na Ministry of Interior kuweza kuona kwamba tumeunga serikali mkono kuona kuleta mabadiliko katika idara ya polisi. Na tumefanya kazi muhimu zaidi. Ya kwanza ni kuweza kuwapatia polisi mafunzo kuhusu sheria mpya, yo wazijue na waweze kuzitekeleza. Pia tumeweza hata wakati mwingine kuwapatia mawaidha ya kifikra ama counseling maafisa wa polisi ambao tunafanya kazi na wao. Ndio. Pia tumewapatia mafunzo kuhusu jinsi ya kushikanisha ushahidi wa kisheria na ushahidi kutoka kwa madaktari ili waweze kuona kwamba wamefaulu katika kesi zao. Kwa hivyo tumekuwa na ushirikiano kwa miaka hii 5-6 tangu tupate katiba mpya. Lakini tatizo ni kwamba ndio tunapoendelea na ushirikiano huu ambao ni mzuri na tunaendelea nao, kuna wale wachache katika idara ya polisi. Lazima tuwaondoe, lazima tuwang'oe, tuwaondoe katika idara ya polisi kwa sababu maofisa wengi ni wazuri na wangependa kufuata sheria. Lakini kuna wale ambao wamelindwa ambao wanajiingiza katika kuvuja sheria. Jana tukiwa na baadhi ya wanaharakati na wakili pia tulikuwa naye hapa baada ya kile kilitokea jana maandamano. Mmoja wao alitaja mojawapo ya sababu ya ambayo yanapelekea vile tulivyo hivi sasa ni kwamba yale mabadiliko katika idara ya polisi hayafuatiliwi vema kabisa, na kuna changamoto hapa ametutajia. Labda kwa upande wenu katika shughuli zenu, unadhani tatizo ni lipi hapa? Naam, kwanza umenikumbusha, kuna watu wanasema kwamba jamii imejitokeza kwa sababu yule aliyeuliwa alikuwa ni wakili na mambo kama hayo. Hiyo si kweli. Nafikiri tumekuwa katika juhudi hizi kwa miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo lazima kwanza lizungumziwe. Kisha katika swala ulilolizia, nafikiri ni muhimu tuhakikishe kwamba kuna ushirikiano. Na tumejaribu kila tuwezavyo, kama alivyosema mwenzangu mafundisho, tumejaribu kuzungumza na jamii, hata wale polisi ambao wamejitokeza kutupa habari. Maana kuna kesi zingine sisi tulikuwa hatuzijui, ni wao wenyewe, na waliojitokeza tuliweza kuwasaidia na tukayazungumzia masala hayo bila ya wao kuingia kwenye shida. Kwa hivyo ni mambo ambayo lazima tuweze kuyaangazia kiundani ili tuweze kupata njia mwafaka. Asante sana. Kumalizia sasa, dakika chache tu imebakia, dakika moja nadhani naarifiwa. Katika kumalizia, ni ipi njia ambayo inastahili kufuatwa katika kuhakikisha kwamba mauaji haya ya kiholela yatakuwa yanapunguzwa katika taifa letu la Kenya, nikianza na kiama? Swala hili kuna mambo mawili. Swala la kwanza, kuna kitengo cha polisi kinaitwa Internal Affairs Unit. Kile kitengo kimetengwa. Wamenyimwa pesa, wamenyimwa magari ya kufanya kazi, wamenyimwa ofisi ambayo inastahili. Lazima tu equip Internal Affairs Unit, tuwapatie fedha za kutosha na tuwapatie nguvu za kutosha kufanya kazi yao. Manake police reforms lazima zianze ndani ya idara ya polisi. Ndio. La pili ni kwamba kwa sababu swala hili limezidi la mauaji ya kiholela, ndio, tunahitaji special inquiry. Sio kesi moja moja. Tunahitaji special inquiry, labda ifanywe na IPOA Kenya National Commission on Human Rights pamoja na Ombudsman Office. Bila shaka ujumbe umefika. Khalid, kumalizia. Naam, vile vile hata sisi mapendekezo yetu ni mawili. Kwanza ni kimuunga mkono mwenzangu kwa ile point ya pili, japokuwa sisi tunapendekeza a judicial inquiry kwamba ambayo itakuwa independent na ipewe mamlaka ya kuzungumza na kuingilia kila mahali kutatua hii shida, tujue ni wapi ambapo pameoza panapotuletea sisi haya maafa. Ya pili ni kwamba lazima tutumie koti zetu. Shirika la Haki Afrika kupitia wakili wetu Yusuf Abubakar, tunaomba wowote wale ambao wamepoteza watu wao, hawajui wako wapi na wanashuku kwamba huenda walishikwa na polisi, waweze kufika ofisini kwa wakili, ili wiki ijayo tuna nia ya kuwasilisha ile tunaita class suit kwa habeas corpus kwa wale wote ambao wamepotea. Hussein Khalid,
mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika, asante sana. Vile vile Peter Kiama, asante sana kutoka Imlu. Mtazamaji, ujumbe nadhani umefika, na iwapo Rais Uhuru Kenyatta na hata mamlaka ya usalama wanaosikiza wanatuangalia hivi sasa, la msingi tangu jana hadi leo ujumbe uliotoka hapa ni kwamba kubuniwe jopo ambalo litakuwa linachunguza mambo kama haya. Hii ni sauti kutoka kwa wanaharakati na wakili wenyewe ambao wameathirika.